Okay, let's listen to them. Tafadhali. Guy, mimi hata sikuanza. Acha mchezo. Algebra. So umeshika kitu? Ati algebra. Umeshika nini? Hello. Yes. I need to see what's happening? Bad behavior. Can you come right away, please? Asante sana kwa kutuita. Haijaanzia leo. Mtoto wako analeta shida. Anapotoka na hao. Gari. She's being problems. Because I give them work, she's not doing it. She comes to class late and then ule kijana pia anamwonanga akipita nyuma ya mlango kila siku. Fupi mfupi. Yes, but he's doing very well in class. What is your daughter doing? Yeah, lalalala tu akipata maji hapo. Nafikiria matanga atamhurumia. Hapana. Sasa nataka mumuongeleshe. Juu sasa mfanye mkutano na wazazi wengine. Kwa sababu sasa hapiti. Kama tumesema sijui anataka kuacha shule. Mwalimu, tumekuweza kukupata vizuri. Tuelekee nyumbani tuzungumze na Sara. Asante. We have 1 minute. Sara, uko wapi? Sara, nakuita njoo. Nilete msichana. Yaani mimi kweli nakuita na uwezi itika. Piga magoti hapa. Piga magoti. Baba anakuambia piga magoti. Piga magoti. Sasa nimesikiza mambo mengi sana kutoka shule. Kwanza kabisa yule kijana anataka wachane na yeye mwanangu. Simwache. Unajua ukweli nini ya kwamba wewe unataka kusoma uende mbali ili tuweze kukusaidia sisi kama wazazi wako. Kama vile tumezoea. Na sisi hatutaki msichana ambaye tumelea vizuri akuje kuharibikia hapa darasa la nani. Ninyi mngesoma. Lakini tunataka usome mwanangu kwa sababu sisi hatuko na hiyo wakati wa kusoma. Mwanangu anaibisha Sera mamangu. Sera mwanangu acha kwa hivyo. Sisi tutakupenda. Hatutaki kuja kusumbuka sisi. Kwa sababu elimu ndicho chanzo
usome ukuwe daktari. Umeitikia mama? Hata ukiwa mwalimu pia ni sawa. Kwa hivyo tunashukuru sana, umeweza kubali kurudi shule na tunaomba utaendelea kusoma na utapita. Asante sana.